Ndugu waandishi wa habari na wote mliopo, kila mmoja kwa nafasi yake, ninao furaha kubwa na heshima kubwa kuwakaribisha katika tukio hili ambapo tumekutana kwa ajili ya kutangaza kuwa tunazindua rasmi mashindano ya kimataifa ya Qur'an tukufu kwa wasichana ambayo yatarajiwa kufanyika Jumamosi tarehe 31 mwezi huu wa 8 mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Mashindano haya Qur'ani ni ya kwanza ya kipekee, tena ni mashindano makubwa zaidi duniani kwa wasichana yatakayofanyika kwa mara ya kwanza hapa kwetu Tanzania. Tukio hili la kipekee la Qur'ani linaandaliwa na tuzo ya kimataifa ya Qur'an Tanzania chini ya usimamizi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, linalokusudia kuimarisha, kuhifadhi na kusoma Qur'ani kwa wasichana ambao wanatoka sehemu mbalimbali za dunia. Lakini pia tukio hili linalenga kuimarisha mahusiano ya kiimani kati ya Waislamu. Malengo ya mashindano. Malengo ya mashindano, moja ni kuimarisha na kuhifadhi na kuisoma Qur'ani kwa wasichana wa Kiislamu. Tunakusudia kuhamasisha wasichana waweze kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani na kukisoma kwa umahiri mkubwa na unyenyekevu. Lengo la pili, kuimarisha mahusiano ya kiimani na kiutamaduni kati ya Waislamu duniani kupitia mkusanyiko huu wa wasichana kutoka nchi mbalimbali duniani. Tatu, kusambaza ujumbe wa Uislamu kwa amani na kuimarisha maadili na uadilifu. Tukio hili linakusudia kuonesha maadili makubwa ya Uislamu yaliyowekwa na kuweka misingi ya huruma, uadilifu, upole katika jamii. Miongoni mwa mambo yatakayofanyika siku ya mashindano, moja, uzinduzi wa msahafu wa kimataifa uliorekodiwa kwa sauti. Itafanyika uzinduzi huo. Siku hiyo pia msahafu wa kimataifa uliosomwa kwa usahihi utazinduliwa. Nao ni mradi mkubwa kabisa unaolenga kurekodi Qur'an tukufu kwa sauti nzuri za wasomaji bora wa ulimwengu wa Kiislamu. Mradi huu utakuwa na rasilimali kubwa na umuhimu mkubwa kwa yeyote anayetaka kujifunza usomaji sahihi na kusikiliza usomaji makini na wenye kuvutia uliosomwa kwa unyenyekevu na wasomaji mahiri duniani. Pili, kuenzi na kutambua juhudi za wasomaji wakubwa wa Qur'ani kama Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari na Sheikh Al-Minshawi na Sheikh Abdul Basit Muhammad Samad na wengineo, kwa kuthamini juhudi zao kwa kuijaza dunia sauti zao za kuvutia kwa usomaji mzuri na wenye unyenyekevu, ambapo tuzo zitakabidhiwa kwa watoto na wajukuu zao, nayo ni kutambua mchango na hadhi zao. Tatu, kumtunuku katibu mkuu wa shirikisho la kimataifa la Waislamu, The Muslim World League, Rabitatul Alam al-Islami, katibu mkuu wa shirikisho la kimataifa la Waislamu ambayo ndio Rabitatul Alam al-Islami, Sheikh Dr. Muhammad bin Abdul Karim Al-Isa, ambaye atatunukiwa tuzo ya kuibuka mshindi wa tuzo ya kimataifa
ya Qur'ani kwa mwaka 2024. Kwa kuthamini juhudi zake kubwa katika kuhudumia Qur'an tukufu duniani kote, sambamba na kusambaza mafunzo yake mazuri na kuhudumia jamii mbalimbali duniani, kielimu, kiafya, kijamii na kiutamaduni kupitia uongozi wake wenye busara. Nne, kumtunuku tuzo ya heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye atatunukiwa tuzo kwa kuthamini juhudi zake kubwa katika kuhudumia jamii na kuliinua taifa la Tanzania. Msaada wake wa kudumu kwa miradi ya jamii na maendeleo unaonyesha dhamira yake ya dhati ya kuboresha maisha ya raia wa Tanzania na kuinua ustawi wao. Tano, kuwapa ijaza wasichana, yani hati maalum ya kuwaruhusu kusomesha Qur'an. Wakati wa shughuli hizi, wasichana 17 watapewa ijaza, yani kibali maalumu cha kuwathibitisha na kuwaruhusu kusomesha Qur'ani popote ulimwenguni. Wasichana hao 17 waliokamilisha kuhifadhi Qur'ani kupitia mafunzo ya Qur'ani kupitia mtandao yanayosimamiwa na shirikisho hilo la kimataifa, na walimaliza msahafu kwa kuhifadhi wote, wamehifadhi msahafu wote, ambapo waliweza kufuzu masomo yao na kuweza kusoma kwa usahihi Qur'ani tukufu. Sasa wanakuja kusoma walichokielewa kwa njia ya mtandao mbele ya walimu wao ambao ni wataalamu wa kike katika fani za Qur'ani. Hatua hii inapelekea kuenea kwa elimu ya Qur'ani na sayansi yake kwa upana zaidi kupitia wataalamu wa kike na wa kiume. Nchi zinazoshiriki katika fainali hii ya mashindano ya kipekee, nchi 10 kutoka sehemu mbalimbali za dunia pamoja na Tanzania bara na visiwani zinashiriki. Nazo ni Saudi Arabia, Jordan, Algeria, Urusi, Ujerumani, Yemen, Marekani, Sudani, Kuwait na Misri. Hitimisho. Tuzo ya kimataifa ya Qur'ani kwa wasichana Tanzania ni alama ya mahusiano mema na ushirikiano baina ya Waislamu duniani kote. Na ni fursa pia ya kipekee ya kuonesha vipaji vya wasichana wetu katika kusoma na kuhifadhi Qur'an tukufu. Tunakusudia kupitia tukio hili watu waelewe na kutambua nafasi ya Qur'ani tukufu katika kuunganisha nyoyo za Waislamu pamoja na kuimarisha uhusiano kati ya jamii mbalimbali. Ushiriki wa wananchi pamoja na wageni kutoka sehemu mbalimbali za dunia unadhihirisha roho ya upendo na umoja kati ya Waislamu na unachangia kusambaza ujumbe wa Uislamu wakati na kati alwasatia, pamoja na kuimarisha maadili, uadilifu na amani. Mwisho, tunawashukuru sana kwa kuja kwenu kuhudhuria tukio hili la uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani kwa wasichana. Tunaomba Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla, waume kwa wake, kuhudhuria tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024 kwenye mashindano hayo yatakayofanyika katika uwanja wa taifa wa William Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Na tunawaomba nyinyi mliohudhuria uzinduzi huu mkawe wajumbe wazuri kuwafikishia taarifa hizi Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
atufanikishe sote katika kuhudumia dini yetu na kusambaza ujumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na abariki juhudi zetu kwa ajili ya manufaa ya umma wa Kiislamu na dunia kwa ujumla, na ayabariki mashindano haya yawe na mafanikio makubwa, na atuepushie kila mwenye dhamiri mbaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wabillahi tawfiq. Sasa natamka kwamba nimezindua rasmi mashindano haya ya Qur'ani ya wakina mama yatakofanyika tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024 siku ya Jumamosi.